Muungano wa kuangazia masuala ya mashule, nyumbani, mahoteli, hospitali na pia wafanyakazi kwa ujumla ukiongozwa na Katibu Albert Njeru imetoa rai kwa serikali kuu kuangazia hoja ya nyongeza ya karo. Aidha, uongozi wa muungano huu umeendelea kurai serikali kuangazia husan wale wanafunzi ambao wametoka maeneo ambayo hawajiwezi, huku akisema kuwa hawatoweza kulipa karo kwani hata gharama ya maisha iko juu zaidi. Gharama ile inataka kuwekwa ya shilingi 1320 kwa kila mwaka. Ni kumaanisha ya kwamba hata private universities, wale vyuo vikuu vya private, itakuwa rahisi. Kwa hivyo tunaangalia na tunasema kama wafanyikazi, ni wakati muhimu ya serikali iingilie hiyo maneno, kwa sababu ikiachilia sisi kama wafanyikazi hatutaweza kusomesha watoto wetu na kamishahara ya shilingi 15,200. Pili, Egerton University imekunja na maneno ya kuwa wanataka ku declare people redundant, watu waende nyumbani. Sisi kama wafanyikazi wa Egerton University na vyuo vyote vikuu tunaanza ya kusema ni wakati muhimu vyuo vikuu viitane mikutano, tukae chini tujadiliane hii maneno ya mismanagement karibu kwa vyuo vyetu vikuu. Si ya kwanza ati mfanyikazi wa kwanza ndiye atakuwa anaenda nyumbani ili iwe yeye ndiye atakuwa gharama ya kuwa savior ya yale maneno yanayofanyika kwa universities.